Sijui kama unafahamu kwamba kesho yako imeunganishwa na kinywa chako. Naomba nirudie tena. I don't know if you know. Sijui kama unajua kwamba kesho yako imeunganishwa na kinywa chako. I mean, maneno ya kinywa chako yana uwezo wa kubadilisha kesho yako. Yana uwezo wa kuibadilisha positively, chanya, au yana uwezo wa kuibadilisha negatively katika hali hasi. Kwa hiyo wewe una mchango mkubwa sana katika kuamua kesho yako kupitia unavyoata, unavyotoa maneno, unavyozungumza, unavyoongea. Usifikiri kazi ya kutabiri ni ya watumishi wa Mungu tu, ni ya manabii tu, ni ya maaposto tu. Hata wewe unaweza ukatabiria kesho yako vibaya au vizuri. Sasa leo naomba nikufundishe njia 3 za kubadili kesho yako kupitia kinywa chako. Njia 3 za kuibadili kesho yako kupitia kinywa chako. Njia ya kwanza, hakikisha unasema na unakiri kwenye mazingira yako. Hakikisha unazungumza na mazingira yako. Yamkini unaishi kwenye mazingira ambayo unayapenda, unayahusudu, ni mazuri. Ongea mazingira hayo yazidi kuwa mazuri. Kiri mazingira hayo yazidi kuwa bora zaidi. Ongea kuhusu mazingira hayo yaendelee. Kama mazingira hayo ni mabaya, usiyoyapenda, unataka kuhama, huyataki, ongea unavyotaka yawe. Tabiri unavyotaka yawe. Kiri unavyotaka mazingira hayo. Mazingira yanasikia katika ulimwengu leo, mazingira yana masikio. Speak to your environment, kama Ezekiel alivyoambiwa aongee na mifupa. Zungumza na mazingira yako, zungumza na ofisi yako, zungumza na mazingira ya shamba lako, mazingira ya biashara yako. Zungumza na, talk to environment. Njia ya pili, sema na kiri kwa watu wengine. Unazungumza vipi kuhusu watu wanaokuzunguka? Ile ya kwanza ni mazingira, vitu, things. Watu wanaokuzunguka, namba 2, unasema nini kuhusu wao? Zungumza mambo chanya kuhusu wao. Zungumza mambo chanya kuhusu ndugu zako. Zungumza kuhusu mambo chanya kuhusu wazazi wako. Sisi kwetu tuna vita, hatuelewani. Unasema nini? Kinywa chako kinasema nini kuhusu magomvi ya ndugu zako? Unazungumza nini kuhusu kesho ya magomvi hayo? Unayaona yakiendelea, unayaona yakiisha. Unazungumza nini kuhusu familia yako na ukoo wako na vitu ambavyo vinaendelea? Unaendelea tu kusema sisi tumelaaniwa, sisi tuna hivi, tunazaa nje ovyo, watu wanakufa na maajali, watu wana magonjwa sana, sisi ugonjwa wetu unatua sana sisi. Acha kufanya hivyo. Zungumza vitu chanya kuhusu watu wanaokuzunguka, and the same shall be done unto you, na vitafanyika kwako. Njia ya 3 na ya mwisho, sema na kiri kwako wewe mwenyewe. Future yako wewe mwenyewe, unajionaje? Unapenda mazingira ulionayo sasa hivi? Unajipenda wewe mwenyewe? Unajiambia nini wewe mwenyewe? Huwa nawaambia watu kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Watu wanapokusema inakuathiri wewe kwa 80%, kwa 20% peke yake. Narudia tena. Watu wanavyokusema, watu wanavyokuzungumza inakuathiri wewe kwa 20%. Wewe unavyojizungumzia mwenyewe inakuathiri kwa 80%. Shangaa, watu wengi wanahangaika na watu wanavyowasema wakati only 20%. Hangaika na wewe unasema nini kuhusu wewe mwenyewe. Inaitwa positive self talk. Unajisemea nini wewe mwenyewe? Au inaweza kuwa negative self talk. Unajiambia nini wewe mwenyewe? Maandiko yanasema masikini na aseme mimi ni tajiri. Anajiambia mwenyewe, I am rich, mimi ni tajiri, mimi ni mzima, sitakufa bali nitaishi. Ni sentence unajiambia wewe mwenyewe. It matters a lot. Watu wanaweza kuambia utakufa wewe mwaka utoboe, sawa. Wewe unajiambiaje? Haijalishi wamekwambiaje, wewe unajiambiaje? Badilisha unavyozungumza kuhusu wewe mwenyewe. Badilisha unavyozungumza kuhusu watu wanaokuzunguka, na mwisho badilisha unavyozungumza kuhusu mazingira yako. The rest will be history. Utanishukuru baadaye. Naitwa Dr. Chris hapa.